Nataka kuambia serikali ya William Ruto na grupu yake. Ya UDA. Serikali yako ni mbaya. Ndio, ni mbaya. Serikali yako ni mbaya. Mbaya. Hii serikali yako kuna. Na kama serikali yako hii imekushinda kuongoza, ukwit. Aende. Uende nyumbani. Ndio. Washauza kiwanja yetu ya ndege. Wameuza kiwanja ya ndege. Mumeuza. Hatani ndio nini hiyo? Mimi nasikia tu sijui ya hatani. Hatani ndio kitu gani hicho? Eti nchi ingine kucha kututawa kutukalia Kenya yetu. Aje. Hii hatani hii si wako na kwao huko. Kwani viwanja hakuna huko? Si watengeneza huko viwanja huko kwao viwanja hiyo vyenye wanataka. Samoi wa Ruto waache kupeleka Kenya hivyo venye unafikiria. Na tumeona Samoi wa Ruto yeye kazi yake ama mipango yake afati sheria. Mimi ninaongea kwa wale waliamka asubuhi wakakupikia kura. Ndio. Hata kama umeona hao wananchi ni wajinga. Samoi wa Ruto na grupu yake uongozi yenu ni mbaya. Ninyi wote ni mbaya. Ni mbaya. Ukiangalia chiri sijui alikuwa kwa sekta gani huko naye akatolewa hapo ndio akawekwa kwa hii UCS yenye yako saa hii. Yeye ndio msimamizi wa kiwanja ya ndege. Sasa yeye ndio mwingine Saitani mwingine. Ukiangalia wakati ya kura yeye ndio alikuwa anaipia Ruto kura. Samoi wa Ruto ajai simama tu hata siku moja ground aambia wa Kenya pesa ambayo nilitoa Amerika nimelipa madaktari ama nimelipa walimu.